kitu. Kaligraph amekupost. Tumalize na hiyo ya Khaligraph John. Sasa hivi juzi nimeona ulikuwa kwenye interview presenter Ali. Yeah. Na ukasema kwamba Khaligraph anakukera sana wakati kwenye interview na kujibugu kama attack and stuff vitu kama vile. Na leo amekupost kwenye mtandao wake Instagram right now usiku huu. Na akasema kwamba kama unataka interview naye mtafute, lakini ulisema utawahi kumfanyia. Inakuwaje sasa? Mimi niseme tu hivi na nitarudia nilichosema kwenye interview. Mimi ni shabiki wake sana. Na mimi ni mtu ambaye naheshimu kitu ambacho nakifanya sana. Kwa hiyo ikifikia mahali naona mtu kama anakidharau, mimi nampotezea. Kwa hiyo nahisi kama anataka interview kwa sababu ametoa ngoma. Ila simpi. Lakini nahisi pia wewe presenter Ali una catch my feelings haraka sana kwa sababu tumekuwa kwenye press conferences pia na wewe na Khaligraph pia, hata mimi nikimuuliza swali unaweza ona venye anajibu anajibu, lakini kwenye private one on one ako very cool, calm and collected. Asa, and very tofauti yangu, and very nice tofauti yangu na wewe ni kwamba mimi nakuaga na Khaligraph tu kwenye press conference. Atunaga private one on one. Zile private one on one, zile exclusive. Kwenye exclusive, nimefanya Khaligraph hata nijidefend. Nimefanya Khaligraph Jones interviews on a one on one basis na amekuwa mzuri. Lakini kwenye press conferences, venye presenter Ali anasema, ni kama anakuanga zile, usiniulize swali hivyo venye anakujanga out to be, na hivyo ndo wewe nikaa inakukera. Unajua, at some point, mimi hata ainikeri, eti kwa sababu anaongea hivyo ama pengine ni personality yake, it's okay, ila mimi ninachosema ni hivi, nikifika mahali nione kwamba nahisi kama unadharau kitu ambacho nakifanya, kwa hivyo utamfanyia interview umfanye. Hey, it's unatendeka ni graph alikuwa na event hapa UN DJ Ocampo tu DJ anataka grow up coming nini. Yeye hakuja na DJ wake, alibasho DJ eni mpaka kabuyu akatoka. Mnakumbuka hiyo story? Way back. You see what happens ni kitu ambacho pengine mimi naweza nikasema, na kama ataiona hii interview aichukulie yani positively, sababu mimi am all about positivity, you know. Kwa hiyo Khaligraph ajue kutofautisha kati ya mashabiki zake na watu ambao wako level moja kikazi. Sisemi nipo level moja eti kama msanii. Sema tu yake itakaa sawa. Yake industry. Ajue watu kwamba hao ni mashabiki na hao ni watu ambao wanasaidia industry kuisukuma kwenye upande huu, nasema. Yaani tunawahitaji ni viungo. Usiniangalie hivi afu jua kwamba huyu ni kiungo. Shabiki fulani hivi ambaye amekuja udako. No, nipo kazi. Nipo kazi. Kwa hiyo kama anataka interview, apologize. Tafikiria. Acha nifikirie. Sawa sawa kabisa mtazamaji, hiyo ni imekuwa ni dondoo tumekuwa na presenter Ali. Kabla ya sepesepa, chanione comment zenu.